Tuko na nyumba mbili. Eh, fadhili. Fuck you. Eh, bana. Mama, vera Nairobi niko na mama. Yaani unafanya na podcast. Ndio natutesa wewe. Natupea furaha, unatutesa sana. Wow, guys. Mko mie? Bie. Hi. Hey. Kwani nyinyi amwe haya? Wewe ndio transmitter. Eh, nakaga tu transformer hivyo. Nitanga catalyst. Eh, bro, mwanza za chofa. Atemesema wewe ni catalyst. Una speed up hii yako. Hey. Kidogo tu ile siku nimeingia darasa. Salt and drink tuanze hii game basi. Tara. Mkoja punda nini? Tara. Situanze tu sindo? Nasikia hii ni mandatory card. Walisema before we start with this. Ni ile kitu fulani na mganga by 10 p.m. kila mtu akuwa amelala. Eh, nani ataifungua? Mtu mwenye anakuanga na luck. Wewe. Wewe na mnanga. Eh, ulishikwa tu kila mtu ana mask. But wewe ndo unachagulia. Hiyo siku nikuwa nimekunja sura. I mean, kuna good news. All guys drink. Zahazo yoni good news gani? Ay, si short, tukuna vitu mingi zimekuwa penye in life. Take a shot. Producer, yani unataka tu kumake sure yani tumanga. Ya kwanza ati all guys drink. Nadu upige wako yewe. Ay, jamani. Niweke? All guys drink. Usieke, Monty. Oh, ulizani after umejiekewe peke yako ni guys. Iyo ni kali. Eh, ni kali batuko ushago. Oops. Ushago enu. Asijui ni gani batu. Mwode ikeko kwa glass, aika hivi poa. Hey. Utakuruma. Masikia kitu hapa. Wabi? Hapa. Sasi, uanze randia kwanza basi. Wacha ni anze randia kwanza. Mjuni misikia wendo wa luck. Eyo nini sasa? Starting with you, take turns naming a country, continue until someone hesitates or repeats a country that person drinks. Kenya. Canada. Nigeria. Mozambique. Brazil. Zambia. Madagascar. What the fuck? Aleluya, Madagascar. Bro, Madagascar kusema nini wewe? Madagascar? Si ni motherland. Wee, kwenda huko. Motherland. Madagascar, Madagascar ni nini? Umeitafuta, juu ilikuwa imeenda. Nilikuwa nayo. So ilikusema tena Mozambique, si ndio nilikushasema? Eh, nikapata. Eh, nishaingia mo. Na Madagascar. Madagascar. Chapo kitu nikisho. To all the single women. To Madagascar. Aya. Who here would hook up with a mom? Hook ups with a mom. Eh. Karaka. Sipige shot ingine bro. Nani na huyu jamaa tu amekuwa na mama juu? Eh bro. Huyu jamaa si amekuwa kidate mama juu. Hata wewe umeona. Hakuna. Kila. Kitambo ilikuwa mimi. Una get? But akanipita mbio kuna time tu. Ukashangaa Arsenal yako juu ya ligi kidogo amedraw wakati nilikuwa 19 2021. Ai ni wewe. Ha. Alikuwa 19 na wamama 19. Mimi unajua mimi ni mtu sasa si ndio makosa. Huyu alikuwa teenager. But change bado ni mama. Monte udaili kwa kapu the mess. Tolijinga piga shot. Usikii kuna siku ameniambia eti nini si ilikuwa mess piga shot bro. Kwani ni ku explain swali? Hebu ni atri kwa skam. Kumbena niniambia eti kuna huu mother one hivi umeshaanza kupiki hivi anataka mtoto wake akuje kwa podcast. Eh, yani unafanya na podcast? Ati wanataka waanze kuconnect. Hapana. Find love hapo hivyo katikati. So ulijuaje hiyo yote? Si aliniambia ndio mimi kwa saidi yake jua utakataa. Wewe pindi foster child. Sawa basi. Ni wewe ama? Wewe. Kwani yangu iko na nini? Eh. Ndio.
sasa parking lot gani? Kon yo kati kiat eh nini katika kwa mike kati kiro kon yo kateka inform him you're having a kesha at the parking lot tonight, choose a person to do this. What? Katika kon nani asnora kateka akura gana gana kwa nini Leti yeti na geti ito. Si mungi kwa mde, juu, kama wenu si, ni uli machomba. Okay, ni wajia mana ituwa Jonte. No, no, no. Jonte ni getek. Si Jonte ni... Jonte ni kijana tuwa control. Make sure things are on the right side. Jonte na... Asa, wewe kuna wawili. Sindiyo? Si ukona mba mbili. Eh, fadhe. Ila midi upigie mmoja, unajua kuna options. Mamangu wana hii kitu. Pigia mmoja. Wewe ndo kuna caretaker hapa, mimi sina caretaker. Kuna ile wewe si uliona huko mwingine. Niliona huko kwingine. Kuna caretaker huko kwingine, ile ni lodging. Ndakuwa yeah. Nakudanganya. Bwana mbet basi. Sisi tunakubetia. Bwana mbetia nani? Sasa hiyo jamaa. Aje na ni mambo ni choose. Sasa si umesema umetupatia to see to bet. Sisi tunakupea wewe pigia caretaker wako. Mwambie leo uko na sherehe inataka kuiva, mwambie hapo sherehe hapo kwa. Hebu saidie jamaa simu yake. Mwambie leo kesho jioni nataka nafasi kidogo. Utaweza kuwa na sauti. Unajua kwanza alinipigia sikushika simu. Caretaker. Sasa ndio maana unampigia. Simu yangu simezima. Sasa itabidi wewe upige. Itabidi upige shot. Ah, nyinyi mnalazimishia tu hii kitu. Yaani mnataka tu ona wamesemaje? Kujitetea. Get the, choose the person. Ukiovati sasa unafikiri ukiongea kizungu sasa. Sasa ukiongea kizungu sasa umenishika. Chapa tu mama. Oh. Shot bro. Za watu una celebrate. So round 1 tuko draw, kila mtu ampiga shot. Yes. 2-2. Sasa unapiga 2-2. Aje na kadi ni 3. Mimi ni muongo. Wewe umepiga 2 peke yako. Wewe unapiga ngapi ngapi? Sawa boss, insist. Kama devi wa busa. Insist. Sawa, hii umefry. Nice. Round 1 tuko draw, round 2. Ilikuwa ni waibia lakini. Round 2. Simko sawa na swali. Check, check. Ulikumpitia maswali? Tuseme alikumpitia maswali. Tunasema ni muona sahihi swali, bro. Ni nini mwanza kushauri? Hey, Dreva! Kwenye mtu na mwakeni unaza kelele? Yeah, hey, kusoma. Siwe ni ulijifanya mtu. Na watu tumia tu akili ya mtu tu grao, bana. Sina naandika yangu, mbona unasikia wivu? Hapana. Wesu kuna akili, mimi nimejua sina ndo mana naandika mwakeni. Uwa jifanya mjanda, ati utaangalia roof. Mtu muone, loyal. Utakuta, utoma kalamu. Is way too comfortable talking about sex. Hebu soma tena. He's way too comfortable talking about sex. Siku yezi pita kao jataja. Huu jamani za pigeyo story hata na mchungaji. Sasa hivi najua mtaka nitaje na umesemea sinaona staji. Anisha tu story yote tu ya sex. Hata useme tu dogi kwangi poa. Huu jamani za ingia na mateke. Hata wasemeje dogi kwangi poa bana. Azi unasemaje dogi kwangi poa bana. Dogi ni shepia rasa. Anu vina eko. Enche piarasa. Uginche piarasa. Ujione hili vidapani ule mama linama tu hivi akidance manzi. Akaino katua kona manyama. Uda mevatu dress ya wadu. Ujione hiyo vida. Akinama hivi unachikifiga. Ebu piga shwa. Nuza sex unapenda. Piga. Tujo ochi. Kwani ulibai? Unabai vili wa squeeze. Umisika hapu mwiti. Kwasha number 2 round 2. Shames people for going to bed. Bro, ulende kia mbili. Ati amesema? Shames people for going to bed. Hizi questions dandi amezipanga. Takujana amepanga bwana. Mtu hata hizi lala. Niko kwangu. Sini lale. Mtu lala nini? Mtu lala usingize ndugu yangu. Wewe ni zombie. Nala, tuko yuka next. Wewe. Hai. Bora penangi watu wakilala. Nini tena? Call your colleague and sing to them for 30 seconds of a song that the group... Bro, unaandika nini hivi?
Thanks, song. The group chooses. Call your colleague and sing them a 30-second song that the group chooses. So, wait, hii simi yangu jamaa itabidi mumlete. Simi yangu imezima. Mimi sina kataja. Cheki, washa hiyo simu. Tunachagua ngoma gani? Haiku ya ngoma. Nasty ni yo jamaa. Kwanza anapigia nani? Apigie. Apigie mwanaume. Aji, wewe unaweza nimpigie aji. What? Unaniguza? Nipigie mwanaume. Fuck. Ongezea sasa kidonda. A group call. Wewe wajasema group, umesema colleague, wewe usome swali. Call a colleague. Read the question and understand. Sawa. Pigia job. Pigia job. Jobs na namba yake. Okay. Hey, mimi niko na tutatoa okay. Group. Cheki si mfanye aje. Cheki. Ona. Simu ya bwana. Cheki simu ya mama. Subonge na mimi kidogo. Ona. Pigia group tu tuese. Hey. Trevor. Fanya funge. Unajua utapigia HR? Utapigia HR? Ama. Akwambia HR, how are you doing? My angel, my one and only. When you bring me joy, I'm blessed. Hey, wewe una unajua? Unapenda HR, anapenda HR. Kuna wewe mimi. Yangu imezima. Sio tuchukua tu yako. Ona wewe ndo kwa simu yako hapa piga. Hapa hakuna mtu akona simu ni wewe jamani. Danda kichukua hii challenge unapiga shot mbili. Aje wewe unataka. Wewe unataka tu ni lose. Ah imepanda tatu ya nani? Challenge ina nani? Na wewe simu yako imezima. Danda akifanya anagomba 4. Sasa nipigie kuliko nataka. Na namba gani? Eh si mbona wamesema namba ya nani jamani? Sio wamesema nikupiga. Now your phone man. Si anafikiria ni Danda. Si ya namambia, hey, it's Frank. Aya, call. Dan. Pasodi yako ni kitu mtu anaweza iba. Watu wala cool. Hata uoni positivity. Hakuna namambia ibu. Ataka imbe ibu, ngome mgini asesin. Fiyata ni dafti namambia ibu. Ibu. Hata atagwe colleague. Ah, si tunafaa kuchagua ngoma. Yeah, imba ngoma gari. Uachagua nani kwa hali niyo ngoma? It's a surprise. Utajuaje kitu ya kuimba, si lazima utuambie. Sina tunamua ngoma. Asimua mwe tu. Chaguli. Pili kisa ni mwia. Hello. Hi. How are you? Okay, thank you. How are you? I'm good. Do you know who it is? Ebu. Ebu, go back. Yeah, Nadia. Yeah, Nadia. Where, would I join in Nan? Ebu? Ebu? Oh, yeah. Mic check one, two. Wow, you already know how I do this. I'm tempted to say, I was always saying, okay, don't say. It's Frank, say same time. It's Frank. It's Frank. Soon to leave, it's Frank. Onari go ya te mu father kitu na father mzee. Maybe I just don't get it. Do you enjoy being hot? I know you smell the perfume. The makeup on his shirt. They're all lies, bad as you are. Hey, if I was your man, never let you go. I was going to give a umbu. I'm going to give a umbu. Mimi ni hivi. Tungepambia tu tungepambia upige pasi. Sawa. Tuendelee. Una act ni kama hizi vitu zinataka kufikia. Cheki na mbona za mwisho ni ngumu ngumu. Za mwisho ni ngumu ngumu. Sawa, last round. Sasa hivi tunafaa kudecide ana okota ya mwisho. Mwenye ana lose ndo anaokota wa kwanza, si ndio? Okota ya mwisho. Anaokota ya mwisho. Sasa ya okay. Mwenye ana lose ndo anaokota wa mwisho. Sasa nikishajua nani ndo tapaga. Na du se.
Buna almoya hapo. It's count of three. Ameshinda ya kwanza. Ha? Ya kwanza imekuwa draw. Sisi nimeshinda time maker rock nikika paper. Ya kwanza. Simefanya mbili. Umefanya mbili. Ya kwanza na ameshinda. Tuli hakuna. Tuliweka wote Caesar. Sasa mmefanya mwisho. Andrew, ni mnanipeana, unaona? Mbona kufanya mara mbili? Moja moja tu. Tosha toka na nyingine nika win. Sasa si wewe ndio mama fanya mara tatu jum kwa win. Bana hivi. Ah, wewe usikue na bread. Usikue na ine. He's a terrible influence. Terrible influence. Eh, unaita na confidence, unajua? Terrible, unajua hapa shida ni hii terrible. Mm. Terrible. Influence. Terrible influence na maisha nini? Endo ameka, hata mina takusikia. Terrible influence na maisha? You can convince me to do bad things. Oh, hiyo ndo terrible. Ah, hiyo umenivotia mimi? Hey. Nah. Hey. Hey. Uyu atachocha tufanye. Hey, mini mtuchezi tu. Mini utasema tufanye. Kwani influence nifa nini? Siyo kuchocha mtu wafanye kitu ndo kuinfluence. Idea. Say it to you, bana. Uyu ndo influencer. Umesema nani atachocha? Ona. Wacha asera. Nama explain. Nani atachocha? Otulia. Wewe unaleta loya mjinga kukutetea? Yes, nama saidia loya sasa. Mbuni ambie kwa mbamu. Nama saidia loya. Anamaanisha yani, Susie, uwe mwana insight. Loya waka ziki zungu. Bana, useme kitu man. Sasa mwana mimi nalazimishia. Wewe ni very insightful. Hapa jina ni terrible. Saa, insightful, terrible. Nina maana wewe na maji kwa mapua. Anta si sweat. Just to... Thanks shirtless to show off body. Ah, ona, wacha tuongee. Yeah, same time, mwini mtu mkubwa. Same time. Ametuadi kwa hoteli leo shati. Kwa hoteli. Ofisi. You see, show off joto. Si unaona hata sasa kutojua joto na sweating sana. Jeki, mse. Na sweating sana. Achilia una same time mwini mtu mkubwa. Hata wewe unajua. Ah, usikwapi. Jonte. Jonte bali. Hata ndio unajua ba. Unajua wewe usishiriki pia kitoto shati. Hot box mseza alitoa shati hadi yeye. Hii unajisikia swali. To show off body ndo pata au kama leo kukula ni kushow off nini jamani? Si nimetoa juu ya joto. Unaona baada naage. Nini moto tumbo? Furahia ba. Atafurahi kitu hapa. Nini gani? Wewe unachukua wewe. Si usome kwa sauti. Sing your national anthem stanza 2 or take a shot. Enough, I go take 2 shots. National anthem, mu jamani patriot. Alafu alikuwa anapenda guy store na jog. Una get? Hivi subjects wao wanapenda inchi. Na alikuwa prefect na scout. Scout? Ulikuwa scout? Then mbona unamwekea shot kali kwa scout? Au anachukulia kwa serious? Zii sikuwa scout. Nimpe yote. Mguu zangu ni combo. Nitasimama aje sasa. Sasa unasikiza watu waongo. Sio na polisi. Excuse yako ni ya nini? But ni kweli. Basi imba basi. Ni simple language. National anthem. Kwanza hujasema language, si chagua language. Yeah. Hakuna, hizo sasa ni za show. Ndio hujasema ama umesema? Wewe kumeva Kiswahili, so imba ya Kiswahili. Bro, this is your field. Stanza 1 inaanza na Mungu. Yeah. Nguvu yetu. You ni one. Sasa uimbe kwa kichwa alafu uende kwa tu. Kwani msaidie kila kitu? Wewe unataka copy hadi jina. Msaidie nene mbaya. Hii usumpetazo basada. Okay. Imba bwana. Tokiwa bwana. 5 seconds uanze kuimba. Ama wende Uganda, ama 5 seconds, imba ama ende nchi ingine. 2 3 4 Tajie 5. 5 Amkeni nguvu. Ai, amkeni nguvu zetu. Nguvu zinaamushwa. Kwanza wewe anaamsha nguvu na shida. Hebu nishikeni muongeze. Nasi tujitoe kwa nguvu.
Inchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Kuikunywa. Sansa 3. Alafu number 2 si amkeni nguvu zetu, ni ndugu. Unaamsha nguvu. Ndugu wako na nguvu. Unaamsha nguvu zao zifanye nini? Tuamshe ndugu utaamsha nguvu. Mimi nataka watoke tu na nguvu. Ah, wewe na hizo nguvu zako mingi za ndugu nipige kitu bana. Tupiga hapo hivyo. Nasikia uko na mambwembwe. Bro, hatuna haraka. Upige basi. Maliza challenge yako kwanza, alafu mimi ndaimba. Sasa tupige hiyo ya final. Kuna final tena? Oh, wewe imba. Stanza 3. Sindio ushaimba? Bana sadi kwa nini nilikuwa na nani? Maana tukio kitu achukue bana. Hiyo final question. Nilisikia iko chini hiki tu. Dante. Dum. Eh, mse mo gay kitu pombe. Then. Some up possibility. Yes, ni ya loser. Eh? Eh, ni ya loser. Eh, si mimi nimeloser. Sina maana ni anasoma. Si mimi nimeloser. Na mimi loser. Si wewe. Bro, umeelewa. Shots. Umeelewa. Wewe umeshapiga tu mbili kwanza za mwisho. Tuanzie hapo. Mbili za mwisho gani? Sasa nishike hii. Nani ameloser? Uso huu ndio wina. So tuzo ni mimi na wewe. Eh, hey, that's when you never prosper. We never prosper. Nini ni sasa? You call that 20 years. Defamation. Hey. Defamation. I'm going to make a nini. No. Welcome. Mwana yangu ni mob. Jimu kuhengi. Unadhamu natutesa hewe. Natupea furapu. Unadhamu natutesa sana. Ati yo, unta kulala. Lala basa. Okay, bro. Better. For once, ameshinda. You're bitter, angry, and successful. What? Mbona unasema for once? See, celebrate my win. No, it's only for once. Fuck you. Wewe hater. Mbona lazima uweke bit. Umeitwa kwa roho. Si leo nimeshinda, mbona anakumbuka? Ni leo tu. Wewe kwenda wewe ni hater. Utaenda fa. I mean, mimi tu niko na point. Unani hateful speech. Sasa si wenye tumetai tunafanya nini? But tumetry. Since winner. So ume try it. Sawa. No, jai win. Eh. Ukusha sijai. Hata ujui kuongea. Ya watu wa shindani pa naivu. Umse huyu. Record vitu akatupa. Hizo zote nilishinda. Nikishinda ana delete content. Jai shinda kitu. Mtu wa shindanga uone kama. Jai shinda kitu. Mimi nasikia fitu man. Loser ba. Umeingia na bita leo. Nini? Mapuwe ile waka moto nini sasa? Inatoa. As the winner, I have to choose between you two who's going to do this punishment. Tim. Talk to me nice, or don't talk, Carol. Sema sorry. Nitaka kusikia kusema sorry, nimeshinda. Sema Dante ameshinda hii game fairly. Game.
ameshinda fair. Hiyo iko nyuma ya kichwa hapo inasema nini baba? Nini baba? Usiogope challenge yako. Sema hivyo ni yeye anafanya. Mbona mimi sipoi chance ya kusema kitu? Wewe usinyamaze. Si negotiate naanza hapa. Hao unataka mimi poe tanza kusema negotiate. Mount. Usiwe na hapa. Chance sina time. Ni leo nitishia sasa. Tema. Sema nime win fairly. Mbona zako zinakaa hivyo? Kamera gani? Ngoja, ngoja. Hey, ona. The offer is still on. The offer is still on. Bidi yangu inaongezeka. Mimi nasema hiyo plus inaongeza kitu. Yaani haikuwa willing kufanya. Mbona unagombana? I need time. Think. Uko na 5 seconds. Mkubwa da hiyo ya helizo watu. Unataka aje mkubwa? Sema nime win fairly. Nasi mara yangu ya kwanza kushinda. Wale mtu wakali. Okay. Lakini sasa tunajua ni mara yako ya kwanza kushinda. Time. Dauli. Sema nasi. Mbona huyu jamaa anapoa second chance mingi mimi? Ni simi naongelea ukikia pikina kagaje. Umesema utaki? Mimi nimekuuliza kamera gani? Hii. Unataka nseme nini? Sema Dante ame win fairly. It was a nice competition, but we agree Dante is the winner. Hey. Ladies and gentlemen, we are here, the two of us, Frank and Trevor. News just in. Yes, very, we are very stupid. We are failures. Yeah. Dante won fairly. He's been winning ever since we started. Winner from birth in the blood. Yani blood is oozing. Win. Call your parent or sibling, tell them you can't find a girlfriend in a panicked voice. Parent or sibling. Unataka shoti ya kupiga? Shoti ya kupiga simu, ya kupiga ukipiga simu. My parent, one of my parent is out of the country. So due to unavoidable circumstances. Time difference. Hey. Wacha wako washiki to not end up to call her. So nani parent wake yako around? No. Sibling, correct. But shida kaizo ni poa. Zinaka shida za pesa. Wako wakushika tu juu ataki. Wawii unajua nasema time. Time difference. Una nini mbaya? Si wacha pigi tu si as in. Sota panika aji treba vuna kwa unasema. Hello. Ni aje? Poa. Uko poa? Uko wapi? Kwa metro. Kwa metro? La ulizaje? Ulisema unakuanga therapist? Migani unafanya kwa ni psychology yama? Can I open up? Open up. Yes, go nangoja uwasa nye hivyo, eh. Uu nangoja ni open up. Sindi wa kwangu, sindi ni chusa hako. Whatever you say will remain between us. Whatever you say will remain between us. Yeah. Napiga shot. Tres ya koon. Special. Aye. Your sister loves you. Yeah. Unakata loves. Ready to listen. Mbamua. Hello, Tracy. Yeah. Niko kwa animation. Kidogo tu nakupigia. Okay. Tracy. Si nimekubali napiga shot. Kwenda. That's wrong. Kona feel that kunyu si seta tu ata tu nasaidie bas. And zim. You should control your drinking. Ah, please. And that's enough. Sasa naanzaje kuambia sister yangu ati sijapata demu?
anaweza kumekuwa shoga. Si ndio? Sister yangu anakuamini heshima bwana. Ingekuwa mama yangu ningempigia nimwambie. Sister yangu. Lakini mama hawezi kuchukulia pia serious sana. Kama ni kushikana kazini yako. But hiyo pia inaweza kuwa reason azinaezi tafuta dia na kula makuzo. Think about it. Nani alinipata na kazini yangu sasa? Think about, si kazini yake alikatazwa sikuje kwa June sana na mdishi. Yes. Think about it. Ah! Hey! Hii skill ilianza kitambo, hata unajua. Kwanga maumbu, kasa hiyo nini? Ah, tupange, uzuri tukwange maumbu. Yungi, unifinyeka kuzoka ukweli. Mapema! Kwa hivyo, recording. Relax. Mwante usisikize watu. Ai, mini watu. Wena ni mtu. Watu. Simona. Sasa kusikiza watu. Anogia kama mtu mdaku. But when you must. Mama angu angeni amini Joshua iniuliza. Sasa kukiza mdia. She's abroad. Sasa tunaona sasa unge open tu hati yako tu usaidie na sister yako. Sister yako number one ni therapist. Uamini therapist. Anafanya psychology hiyo si therapist. Si uli umemuuliza saizi akasema yeye. Nikuitikia tu ni ile yenyewe una feel kwa ni conductor wa Flori day. Ujuangi ama conductor film madere. Najua. Eh, ati anataka kika ati kifika stage wamwache apark. But sister kwa amekuwa kingoja hiyo opportunity. Man. Kuna venye ameichukua. Whatever. Yeah. Nitakanga kuniona nikiwa weak. Na mbona je connect sister yako na Dante? Zini Dante ni best yako. Na Dante. Connect sister yako na Dante. Hapana. Sister kesi ameuelewa. Niza. Wapo wako single. Ah, sisemi in terms of Dante. Eh, hey, ushamba man. Ngire. Eh. Hey. Kabi kupige hiyo ndugu yangu. Unaniona ngaje? Mbao, mbao. Lakini how do you call your parent in a panicked voice? Ukimwambia una dem. Sasa mam. Mama ndio Nairobi ni kuna mama ndio Nairobi ni na mama. Pale nimetoka. Mama imenyonga sana. Pata mama wako anakwambia upate kazi, wewe unamwambia hujapata DM. Mama nimeonga forwa, mama nimeonga buli. Mimi ni mtoto wa kumia kicha. Mimi kama mzazi na kwa wale. Mtoto wako akwambia hujapata DM. Unafaa uko red. Sasa ulikuwa unakaniwe mama yangu na wari. Na kwa nchi nyingine, angejua kwamba mtoto wake uko anapigwa solida. Hapa, sio pinge short basi ndo tuende. Ile ulinisolilo. Mimi si kusolilo. Mimi ni sololo. Ah, kwa nini ni Bram with Mololo? Ah, wewe bwana. Cheza chini basi lololo. Tishi. Tipe. Wewe una cheese, cheese na ujama. Uja. Uja. Tuko na mimba mbili. Eh, fadhe. Fuck you. Eh, bana. Mama, leo Nairobi ni kuna mama. Yaani unafanya na podcast. Unatutesa wewe. Unatupea furaha, unatutesa sana.